Samia Suluhu apandwa na presha baada ya wakili Mwabukusi kutoa kauli hii kali. Hujambo na karibu. Kauli iliyotolewa na mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya kijamii Boniface Mwabukusi imeibua mjadala mpana katika mitandao ya kijamii na ndani ya duru za kisiasa nchini Tanzania, baada ya kusisitiza kwamba amani ya taifa haiwezi kuwepo bila kuweka mbele utawala wa sheria, haki na uwajibikaji. Na kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mwabukusi aliandika kauli ambayo imeendelea kusambaa kwa kasi na kuchochea tafsiri tofauti kutoka kwa wachambuzi, wanasiasa na wananchi wa kawaida. Katika ujumbe wake, Mwabukusi alisisitiza kwamba uzalendo wa kweli haupimwi kwa maneno au wito wa kutaka utulivu wa kijamii, bali kupimwa kwa kiwango ambacho taifa linasimamia katiba na sheria zake. Alieleza kwamba amani ni matokeo ya moja kwa moja ya haki na uwajibikaji, akisisitiza kwamba bila misingi hiyo utulivu wowote unaonekana unaweza kuwa na muda mfupi na usio na mizizi imara. Kauli hiyo ilisema wazi kwamba uzalendo wa kusimamia sheria na katiba ili kushamirisha haki na uwajibikaji nchini, akiongeza kwamba dhana ya amani mara nyingi hutumiwa vibaya katika mjadala wa kisiasa kwa sababu haina umbo wala itifaki. Na kwa mujibu wa Mwabukusi, amani ni kivuli cha haki, na maana yake ni kwamba haki ikisimama imara ndipo amani inaweza kujitokeza na kudumu. Hoja hiyo imegusa moja kwa moja mjadala mpana unaoendelea Tanzania kuhusu usalama wa taifa, haki za binadamu na uwajibikaji wa serikali katika kusimamia taasisi zake. Na katika miaka hivi karibuni mjadala huu umeongezeka kwa sababu ya matukio mbalimbali yanayohusisha ukosoaji wa serikali, nafasi ya vyama vya upinzani na uhuru wa kujieleza katika mazingira ya kisiasa. Na kwa baadhi ya wachambuzi wa siasa za Tanzania, kauli ya Mwabukusi inaonekana kuingia katika mjadala mkubwa unaohusu namna taifa linavyoweza kuimarisha utawala bora bila kuathiri utulivu wa kijamii. Wafuasi wa hoja yake wanasema ujumbe huo ni somo muhimu kwa viongozi na wananchi, kwa sababu unasisitiza kwamba amani ya ukweli haiwezi kulindwa kwa nguvu au kwa kuzima mjadala wa kisiasa. Na kwa upande mwingine, wakosoaji wanaona kwamba kauli kama hizi zinaweza kuchochea mijadala mikali ambayo wakati mwingine huleta mgawanyiko wa kisiasa ikiwa haitasimamiwa kwa busara. Na hata hivyo, wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba mjadala huo ni ishara ya jamii inayojaribu kutafuta mizani kati ya utulivu wa kisiasa na haki za kikatiba. Na katika mazingira ya sasa ya kisiasa Tanzania, hoja kuhusu utawala wa sheria imekuwa mada inayojirudia mara kwa mara katika majukwaa ya kisiasa, vyombo vya habari na mijadala ya kiraia. Serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa amani na utulivu kama msingi wa maendeleo ya taifa, na huko makundi ya kiraia na baadhi ya wanasiasa wakisisitiza kwamba utulivu wa kweli unapaswa kwenda sambamba na uhuru wa kikatiba na uwajibikaji wa taasisi za dola. Kauli ya Mwabukusi inaonekana kugusa moja kwa moja mvutano huu wa kimtazamo, na wakati baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitumia hoja ya amani kama msingi wa kuhimiza nidhamu haswa ya kisiasa na utulivu, Mwabukusi anaonekana kugeuza mjadala huo kwa kusema kwamba amani haiwezi kuwa lengo la kwanza ikiwa haki haijahakikishwa. Na katika historia ya siasa za Tanzania, dhana ya amani imekuwa moja ya misingi mikuu ya utambulisho wa taifa, na tangu enzi za baba wa taifa Julius Nyerere, Tanzania imejijengea taswira ya kuwa nchi yenye utulivu wa kisiasa ikilinganisha na baadhi ya nchi jirani katika Afrika Mashariki. Taswira hii imekuwa sehemu muhimu ya sera za taifa na mara nyingi hutajwa katika hotuba za viongozi wa serikali. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni kumekuwa na mjadala unaokuwa kuhusu ikiwa imani hiyo inapaswa kutafsiriwa vipi katika mazingira ya demokrasia ya kisasa. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba wakati taifa linapokaa ama linapokomaa kidemokrasia, mjadala mkali wa kisiasa ni jambo la kawaida na haupaswi kuchukuliwa kama tishio kwa amani.
Na kwa mantiki hiyo, kauli ya Mwabukusi inaonekana kuingia moja kwa moja katika mjadala huu wa kitaifa. Hoja yake kwamba amani ni kivuli cha haki na sheria, kwamba bila mfumo thabiti wa kisheria unaohakikisha uwajibikaji wa viongozi na taasisi za dola, utulivu wowote unaweza kuwa wa muda mfupi. Na katika uwanja wa siasa, hoja kama hizi mara nyingi huibua mjadala mpana kuhusu uwiano wa nguvu kati ya serikali, vyama vya upinzani na taasisi za kiraia. Na Tanzania imekuwa mfumo wa vyama vingi tangu miaka ya 1990, na tangu wakati huo kumekuwa na ushindani na ongezeka kati ya chama tawala na vyama vya upinzani. Na katika chaguzi mbalimbali zilizopita, mjadala kuhusu haki za kisiasa, uhuru wa kujieleza na usimamizi wa sheria umeibuka mara kadhaa, na wakati serikali imekuwa ikisisitiza kwamba sheria na taratibu zinapaswa kuheshimiwa ili kudumisha utulivu, upinzani mara nyingi umekuwa ukitaka mageuzi zaidi katika taasisi za kisiasa na kisheria. Na kauli ya Mwabukusi pia inakuja katika kipindi ambacho masuala ya haki za binadamu na uwajibikaji wa serikali yanazungumzwa zaidi katika majukwaa ya kimataifa. Mashirika ya kiraia na taasisi za kimataifa mara nyingi huangalia jinsi nchi inavyosimama ama inavyosimamia utawala wa sheria kama kipimo cha ubora wa demokrasia. Na kwa hiyo mjadala ulioibuliwa na kauli yake hauko katika ngazi ya mitandao ya kijamii, bali pia unahusisha masuala makubwa ya kisiasa na kikatiba yanayoweza kuathiri mustakabali wa taifa. Wachambuzi wengine wanasema kwamba hoja kama hii inaweza pia kuwa na athari katika mienendo ya kisiasa kuelekea chaguzi zijazo. Na katika mazingira ya ushindani wa kisiasa, masuala ya haki, uwajibikaji na utawala wa sheria mara nyingi hutumiwa kama ajenda kuu za kampeni. Ikiwa mjadala huu utaendelea kukua, unaweza kuwapa nafasi wanasiasa wa makundi ya kiraia kuibua maswali mapya kuhusu jinsi taasisi za serikali zinavyofanya kazi na ni kwa kiwango gani wananchi wanashirikishwa katika maamuzi ya kitaifa. Kwa upande wa siasa, hoja ya kwamba amani ni matokeo ya haki inaweza pia kuathiri namna viongozi wanavyowasilisha sera zao kwa wananchi. Na wale wanaosisitiza utawala wa sheria wanaweza kutumia mjadala huu kuonyesha umuhimu wa mageuzi ya taasisi na uwajibikaji wa viongozi wa umma. Na kwa upande mwingine, viongozi wanaotanguliza hoja ya utulivu wa taifa wanaweza kuona mjadala huo kama changamoto inayohitaji kusimamiwa kwa uangalifu ili kuepuka mgawanyiko wa kijamii. Kwa kuangalia historia za siasa za Tanzania, mijadala mikubwa kama hii mara nyingi imekuwa chachu ya mageuzi ya kisiasa. Kuanzia mjadala wa mfumo wa vyama vingi hadi mageuzi ya kikatiba, mijadala ya kitaifa imekuwa na nafasi muhimu katika kuunda mwelekeo wa siasa za taifa. Ndiyo maana kauli ya Mwabukusi imevutia umakini mkubwa, kwa sababu inaguza moja kwa moja msingi wa mjadala wa kisiasa, uhusiano kati ya haki, sheria na utulivu wa taifa. Na kwa mtazamo mpana wa kisiasa, suala hili lina umuhimu mkubwa kwa sababu linaweza kuathiri siasa ama jinsi wananchi wanavyotazama uongozi na taasisi za serikali. Na ikiwa wananchi wataanza kuona kwamba haki na uwajibikaji ni nguzo muhimu zaidi kauli ama kuliko utulivu wa juu, basi mjadala wa kisiasa unaweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa upande mwingine, ikiwa hoja ya kulinda amani itaendelea kuwa ajenda kuu ya kisiasa, viongozi wanaweza kuendelea kusisitiza umuhimu wa nidhamu na kisiasa na mshikamano wa kitaifa. Na kwa hiyo mjadala ulioanzishwa na kauli ya Mwabukusi hauko tu maneno yaliyotumwa kwenye mtandao wa kijamii, ila unahusu mwelekeo wa kisiasa wa taifa na jinsi Tanzania inavyoweza kusawazisha mahitaji ya utulivu, haki na demokrasia katika karne ya sasa. Na katika hitimisho la kisiasa, hoja ya kwamba amani ni kivuli cha haki inaleta swali muhimu kwa viongozi na wananchi. Na je, taifa linawezaje kuwahakikishia kwamba utulivu wake unajengwa juu ya misingi imara ya sheria na uwajibikaji?
Jibu la swali hilo linaweza kuathiri sana mustakabali wa siasa za Tanzania, hasa katika kipindi ambacho mjadala wa utawala bora na haki za kikatiba unaendelea kukua. Na ikiwa mjadala huo utaendelea kushika kasi, unaweza kuathiri siasa za ndani kwa kuimarisha wito wa uwajibikaji wa viongozi, huku pia ikilazimisha taasisi za serikali kujibu maswali ya wananchi kuhusu utekelezaji wa sheria na katiba. Na mwisho wa yote, vita vya kisiasa havitakuwa tena kuhusu nani anatawala, bali kuhusu namna mamlaka hayo yanaweza kutumiwa kuhakikisha haki, uwajibikaji na maendeleo ya taifa.